Na mtazamaji, ni afueni kwa familia ya Nicholas Oluoch Ooro, afisa wa usalama wa kaunti ya Siaya, aliyetoweka kazini usiku wa tarehe 26 mwezi uliopita baada ya jamaa yao kupatikana katika eneo la Mudindi kwenye barabara ya kuu ya Kakamega-Kisumu akiwa hai, japo alikuwa na majeraha. Mkewe Mary Auma ameeleza kwamba tangu mumewe kutoweka katika hali tata, familia yake imepitia machungu mengi na imekuwa na wasiwasi kuhusu usalama wake. Polisi eneo la Vihiga walimkuta ambaye alikuwa ametupwa kando ya barabara na baadaye kumwasilisha kwa uchunguzi wa kimatibabu katika hospitali kuu ya kaunti hiyo. Madaktari wanasema kwamba miguu yake imekufa ganzi na anahisi maumivu ya kifua kutokana na mateso aliyopitia kutoka kwa waliomteka nyara. Ni asante sana, nashukuru Mungu. Kwa hayo yote haki ya Mungu nimeshukuru Mungu, but ni kwa sasa bado kiuno na kifua haezi tembea, ako tu kama ako hivyo. Kini najua atapona, ako sawa. Nimefurahi sana sana kuona Nick. Nimefurahi sana. We are glad that he's safe and is able to, you know, go through medication. He's now been transferred to the referral hospital here at Siaya, where he's undergoing further examination just to be sure that he's okay. So we are waiting for doctor's report to confirm his status. And to advise on what are the medical procedures that may need to be undertaken on him.